Waligani mtazamaji wa Redasa Production, matumaini yangu mzima wa afya. Karibu katika makala ya habari, na katika habari zilizofikia kwa siku ya leo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli amezindua rasmi safari za treni katika ya Dar es Salaam, Tanga, Kilimanjaro na Arusha, huku akiahidi serikali yake itanunua vichwa vipya vya treni 39, mabehewa 800 ya mizigo na 37 ya abiria. Akizindua safari kwa mikoa ya kanda ya kaskazini maarufu kama Garimoshi katika stesheni ya jiji ya Arusha, Rais Dr. John Magufuli ameeleza miongoni mwa mabehewa hayo yakiwemo mabehewa maalum kwa ajili ya kusafirisha mazao ya mboga mboga na matunda. Rais Magufuli amepongeza hatua za awali za ukarabati wa mabehewa zaidi ya 347 ya mizigo na mabehewa 20 ya abiria uliofanywa kwa kutumia mafundi wa Tanzania. Tumepanga kununua vichwa vipya 39 vya treni kwa njia kuu. Lakini vichwa 18 vya treni sogeza. Na tumepanga kununua mabehewa 800 ya mizigo na mabehewa 37 ya abiria. Tunataka shirika hili la TRC liwe mfano katika Afrika kwa mashirika yanayofanya biashara na kufanya kazi kwa kuhudumia wananchi wake, wakiwepo wananchi wanyonge. Wito wangu kwenu, hakikisheni mnaendelea kuimarisha na kuboresha huduma zenu. Pia hakikisheni gharama zenu zinakuwa chini. Lakini pia hakikisheni mnapiga rushwa ili Watanzania waweze kunufaika na usafiri huu. Ama katika hatua nyingine, Rais Magufuli ameonya kwamba kosa la kubinafsisha njia kuu za uchumi ukiwemo usafiri wa treni lisijirudie tena, na kwamba kukosekana kwake kwa miaka 30 liwe funzo. Na hili liwe fundisho kwetu sisi wa Tanzania na hata vizazi vinazokuja baadaye, kwamba kubinafsisha ndege na meli ni dhambi kubwa. Hii shirika la reli tulibinafsisha, wakawa wanachukua mabehewa yetu, wanachukua vichwa, wanapeleka kule. Kwa hiyo pakawa hakuna chochote. Lakini pia watendaji wakawa wanastaafishwa, wafanyakazi wakawa wanaachishwa kazi. Hii tumejifunza, na ndio maana nasema nawashukuru sana watendaji wa TRC, kwa sababu nilipofika nikawaeleza kwamba ni lazima sasa tufanye mabadiliko, tuachane na yule aliyekuwa mbia wetu. Kwa upande wao, wakazi wa Arusha Samuel Hassan na Rasul Amor wameeleza furaha yao kwa kitendo cha mkuu wa nchi Rais Magufuli kusimamia ufufuaji wa usafiri wa wananchi wa kawaida na hatimaye kuzindua safari ya Garimoshi. Tunachoshukuru ni kwamba tulikuwa zamani tunatoka Arusha kwenda Dar es Salaam kwa tunatozwa nauli shilingi 35. Yaani kutoka Dar es Salaam kuja Arusha. Lakini sasa hivi unaweza kutoka Dar es Salaam kuja mpaka Arusha kwa nauli ya shilingi 16. Ni uzinduzi mkubwa sana. Kwanza ukizingatia mimi binafsi inanikumbusha tangu natumia kuja kwangu Arusha hapa, nimekuja mwaka 1977 nitumia treni. Kwa kweli uzinduzi wa treni hii umenikumbusha, lakini vile vile umekumbusha uchumi wa nchi hii, kwamba Arusha kwa kweli tulikuwa tumepotea kwa swala la usafiri wa treni. Kwa hiyo mimi ujio wa treni huu umenikumbusha na umeleta changamoto kubwa sana ndani yangu mimi na pamoja na vijana na wazee kwa jumla. Awali, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini TRC Mhandisi Masanja Kadogosa wametaja mikakati mbalimbali ya uboreshaji wa usafiri wa treni. Mheshimiwa Rais, uzinduzi huu unatanguliwa na ukarabati wa njia hii kutokea Dar es Salaam kuja Tanga, kuja Moshi na kufika hapa. Na thamani yake katika ukarabati huu, Mheshimiwa Rais, imegharimu zaidi ya bilioni 14. Na pesa hii, Mheshimiwa Rais, imetolewa na serikali yako, serikali ya awamu ya tano. Mheshimiwa Rais, kazi hii ya ukarabati ilifanywa na mainjinia wetu wazalendo wa Tanzania kutoka shirika la reli na mafundi mchundo
na vijana wengine vibarua zaidi ya 600 ambao tulishiriki nao katika kurudisha treni. Usafiri wa treni ambayo ilisitisha safari zake mwaka 1986 wakati huo ikiwa maarufu kwa jina la gari moshi ulianza tena Septemba mosi mwaka huu ambapo mpaka sasa umesafirisha abiria 50,576 na mizigo tani 26,000. Endelea kufuatilia Redasa Production kwa habari zingine motomoto. Langu jina ni Emmanuel Maise. Pia kama bado hujasubscribe ni wakati wako sasa kusubscribe. Pia unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na blog andika Redasa Production, pale unaweza kaacha maoni yako.